na familia yake. Lakini yoyote ya kusungumusa pila maya endeleo yoyote haina mana. Nasikia mengine inasemwa ati wengine hawatoi kodi, hawatoi nini. Nashangaa kwa sababu kila mtu anazungumza na ugwamuka anasema hii na mwingine anamsukuma anasema hii. Lakini serikali iko na laini yake ya vile mambo inaendeshwa. Mambo ya kodi, income tax, ni lazima mkubwa au mdogo kulipa kulingana na uwezo wake na mapato yake. Hiyo si kazi ya kusungumusa katika kwa magazeti, kwa mikutano, kwa TV. Kwa sababu kikosa kulipa kodi, unapele kwa kotini kwa sababu hiyo ndio sheria. Ukikosa kulipa ili unatakiwa kulipa, lazima hiyo vitu yako itashukuliwa, itauzwa. Si ndio hiyo sheria ya serikali? Hivyo hakuna haja na ile laini ya kufanya kazi hiyo iko. Hakuna mambo yati kuharibia wale wengine majina na nini. Ndio watu wasikiki ati wanafanya kazi wanaendesha hiji. Hapana, mtu asitakiwe alipe ile kitu anatakiwa kulipa. Na kama ni mimi, hata nikiwa na mwaka moja nakosea bila kulipa, mali ishukuliwa ilipe ile tax kwa sababu ni lazima. Kwa hivyo hakuna haja ya kufanya kazi ya siasa hivi na vile, na hiyo sio kweli. Na watu wanajua hawasemi kweli, wanataka tu kusema pia wasikike ati wanataja majina na makampuni. Walipe, si walipe, walipe, walipe nini hii? Hiyo pesa.